Masikio yako yanahitaji kusikia sauti nzuri, nyororo ya kubembeleza na utamu wake. Huo ni muziki wa rumba, na sio siku nyingi, ni tarehe 30 June. Atakupa sauti za kuvutia Christian Bella Obama, King of the Best Melody. Mwizi kaingia nyumbani kwa watu ka Teresa, kavunjika mguu, apige kelele au vipi? Aombe musada wasiombe yeye. Sitoacha kukombea mema, kudura za Maulana zimushikie, akwepushe na mabala kila unapoamuka. Nakumbuka nyumbani mama alipochafuka unifulie, kuna muda nilikungera ila hukuwahi kunichoka, ulinipa